Okay, wakurugenzi, Mkurugenzi Minisode kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya, niliwaambia kweli nimeshukuru juu ya 800,000 subscribers. Sikusema? Nilisahau. Ai. Wangwana. We are at 800 plus 800 and something thousand subscribers. Nilikuwa nimesema najipatia mpaka end of first quarter next year kufikisha 1 million, lakini naona nyinyi ni kama mtanifikisha. Si mkasirike tu, muamue nifungue mwaka na milioni. What is stopping us? Finya hiyo kitu ya red bana. Wacha tuingia million bana, tusumbue hata sisi. Imekuwa true sana mazee, na watambua sana. Najua for some na feel ni kama hiyo nini imekuwa slow kidogo, but muambia wase imekuwa slow kiasi sababu I have very organic people. Like the quality of audience wakurugenzi wanakuaga ni noma, unmatched. Hakuna haja tukimbize tujipate na watu 2,000,000 na ni watu bure. Si mnajua hii internet inakuaga saa nyingine na watu bure sana. Hujaingia kwa channel za watu mnashindwa. Watu wako hapa kwa comments ni kina nani hao? No, sisi hatujisikii nao. So wacha tuende tu na hii yetu, slow but steady. Kana tunafika. Sasa but all in all, nashukuru sana, God bless sana. Let's keep at it. Kaende sana. Now, wangwana mnakunywa sana. You guys are drinking a lot. Sijui ni nani aliwaambia hii pombe ni kama inaisha. Aishi. Iko hapa. Hii pombe imekuwa hapa since time immemorial. Haiendi mahali. Why are you drinking so much? Yani, na saa ingine watu hawana reason. Unajua kuna watu saa ingine unasikia ni kama maisha imekuweka kwa kona kidogo, unataka udrown your sorrows. Kuna watu hawana hiyo, wako sawa, maisha iko fiti, lakini samaki hii kitu mnakunywa guys. Now, kuna wanafunzi hapa wamejipata kwa ngori. Actually ni ex students, sababu hii furaha yote ni juu wamefanya exam ya mwisho ya campus. Now, the first squad imemaliza like 3 days before the others. So wakaambia the others, it's a clique of friends by the way. Poleni, nimeanza tu story ni kama mko ndani na sijawa introduce here. So there's a group of students wanamaliza shule. Sitaki kusema ni shule gani sababu mtaanza unajua itaanza kukaa ni kama tunawaekelea juu already watu waga wanasema hiyo shule hiyo area watu wanaijua na miadarati sana. So sitaki kuisema. Hakuna haja nianze kumention alafu kidogo. So pale Juja vijana wamemaliza shule. Uzuri ziko nyingi, unajua kusema Juja inaweza kuwa yoyote. Kuna tu college tuko huko twingi, kuna university hapo, ni nyingi. Now, vijana wamemaliza exam, wamemaliza 3 days before the others. So this is actually a clique of friends, ni kikosi cha marafiki. So kwa hawa marafiki kuna kikosi ambayo washamaliza, kuna kikosi ingine imebakisha siku kama 3 wamalize. So hawa wenye wamemaliza wako already super excited. Wanaulizana itakuwaje bana? Tunaenda nyumbani kweli? Hapana, tunaenda nyumbani kufanya nini? Tunangoja wenzetu wamalize mtihani. Okay, you're good. No, as tunangoja hizi siku 3 hao wamalize, wenzetu wamalize, tunafanya nini? Tunaenda Bible study? Bible study ni wewe. Tunaingia Baesa. Tunafanya marination mpaka watu wafanye nini? Wamalize mtihani. Very nice. So wakaingia kukata maji. Walikata maji wadau. By the time hizi siku 3 zinaisha, watu walikuwa yani walevi chakari, lakini in fact ndio sherehe sasa inataka kuanza sababu wale wengine sasa wameshamaliza. Okay, so wakaambiana sasa tumemaliza kila mtu, kuna park fulani iko maeneo hapo, twendeni kwa hiyo park na machupa zetu nini, tukae chini tusikie fiti. Entrance ya kuingia kwa hii sherehe yetu ni mzinga. Kila mtu akuja na nini? Na mzinga. So kama walikuwa watu 10, kulikuwa na mizinga 10 hapo, sababu kila mtu alikuwa na kam na mzinga yake. The guys proceed to drink. Watu wanakunywa mpaka wanamaliza yote. Meaning kila mtu alilalisha mzinga. Sababu kama kila mtu alikuja na mzinga na by the time wanamaliza hakuna mzinga imebaki, sinamaanisha kila mtu amekunywa mzinga. The only difference ni hii mzinga mazee imepiga mix fulani hatari. Huyu alikuja na gin, huyu mwingine amekuja na vodka, huyu mwingine
ako na changatu, iko na chupa ya green. Like hao watu walikuwa na kila kitu. It was insane. So boy wetu wako hapa, yeye ndio main character kwa story. Manzeni amefika mahali hata aoni, ako nje, amelewa chakari. Na sasa yeye ni kama kuna level fulani ya ulevi ikifika anashindwa mpaka kuongea. So amekaa tu mahali kwa kakona, kwa kabent, amejiwekelea tu, wase wanajibamba, yeye anazima tu pole pole. But wako outdoor, ni mahali kwa park. Kitu ikamwambia, unajua nini? Kutoka kwa hii park mpaka kwa keja yangu pale si mbali. Actually nikiwa hapa naona keja. Wacha nitoke niende tu nijiwekelee, sababu hapa sijiamini kukua nje na yule vyote. So the guy anaaga wenzake na anastaga pole pole, anaenda miraculously. Anafika kwa keja, anaingia, anaenda kwa kitanda na anazima. Very nice. 6 asubuhi. Knock kwa mlango. Pa. So anashindwa, ni nini? Anaamka. Anaenda anafungua mlango. Anapata majamaa wako hapo, mazee wamechangamka dead. Anashindwa, wait, jana nikitoka kwa park majioni niliacha sawa kikata maji. Unataka kuniambia watu walikata maji, wakamaliza, wakaenda, wakalala, wakarest, wameamka wako fresh, wanataka kuanza siku 6. Gaveta hatakuwa tunaamka 6 kwenda class. Mnaamka 6 kukuja kuniamsha. Tunaenda wapi kwani? Buda, kwani tunaenda wapi? Si tunaenda kukata maji. Guys, mazee mnakata maji. So jamaa kaona okay, haina mambo. Alikuwa amelala so ako fiti. Kaenda akapiga, hakuna shower, ni kuchange tu hapo haraka faster na wakatoka. Akapata majamaa wako na mpaka ka pick up. Yaani kikoseo ni big mpaka the only way wanaweza jitransport ni pick up. Sasa hao magaidi wanaenda wakichukua kila mtu kwa hiyo kikosi, na wako wengi, wako kama wase 12 hapo 13. So wasa wanabebwa kwa pick up huko ni kama watu wa mjengo na wanaenda Baesa. So wakaenda wakachukuana. In fact kuna boy moja walipata kwa rodi ametoka kununua breakfast. Walimshika na mandazi zake wakamweka kwa pick up. Na ndio jua pombe ni mbaya. Omse alifunga mandazi kwa hii ni ya belt. Unaona hii kitu ya belt? Alifunga mandazi hapa, alikaa nayo hapo 36 hours. Hapa imehang tu hivi kama key holder ya form 1. So majamaa wakaamua kaende sana. Hii raundi tunakapigia wapi? Kuna beste yao alikuwa na keja fiti. Wakasema hii raundi wacha tuipigie kwa huyu. Now, kwa hiki kikosi yao watu wengi wakati walikuwa nakata huko kwa park, kuna jamaa moja hapo apart from being a student ni pedi. Anauza miadarati. So ile time wali nini kwa park, si huyu jamaa wetu si alienda kubleki wa kwanza akawaacha kwa park. So what happened ni vile waliendelea hata huyu wa kuuza miadarati hata yeye alilemewa. So unaona hii keja wanaenda kukunywa leo. Huyu jamaa wa miadarati alienda akahauziwa huko. Okay? So akaenda akalala huko, ndio wakaamka wakaanza kuokota watu na pick up wakienda tena kukata maji. So alilala huko, kuna mavitu zake amewacha kwa hiyo nyumba. But haidhuru, juu tukishamaliza kuokotana na pick up, kwani tuna rendezvous wapi? Si tunarudi tu kwa hiyo keja. So iko tu sawa. So wakaokotana na pick up huko nini, wakaenda wakachukua mamizinga. Hii raundi mambo ni fiti, kuna mpaka waresh. Wasichana wako nini, yani mambo iko sawa. So wakaokotana vizuri, then wakaenda kwa ile keja na wakaanza shughuli. Majamaa wanakata maji wewe. Pombe inatembea kutembea. Kuna wasichana bana kumbe wako na talent. Wakati wako shule watu wajui, lakini sasa vile shule imefungwa. Msichana anaamka anafanya mambo yake hivi. Kuna ile umekaa chini anakuja anafanya mambo hapa. Unashindwa kwani hauna joint? Hauna nini hapa ni So wamesikia fiti sana. So one of the girls mwenye kona talent sana amewadansia hapo. Kidogo akasema amelemewa, anataka kutoka aende. Na wakamruhusu, wakamwambia ina mambo mrembo, hata umetutumbuiza sana, umedance leo, enda fanya nini? Enda pumzika. Na akatoka. So watu majamaa wakaendelea kukata maji. Hiyo maji ilikatwa mtu wangu mpaka sasa siku inaisha. Mnakumbuka watu walikuwa wanaokotwa 6 asubuhi wakiwekwa kwa pick up. Sasa siku imeisha.
Una imagine hiyo ni maji imekatwa design gani? So sasa hii kagiza kashaanza kuingia. Nikale ka 6:45 hapo tukielekea ka saa 1. Watu wako vibaya. Huyu main character wetu mazee amefika mahali sasa, hii ni kuzima. Anataka kuzima, ako mahali kwa kona, amejiwekelea na unajua pombe ikipita kiasi anaanza kushindwa kuongea, so aongei na mtu, ako tu mahali anaanza kuzima pole pole. Then all of a sudden, na hii ina feel ni kama ndoto, sababu ako on the verge of kuzima, ako hapo anashanga, nani ameleta bunduki kwa party? Na kwa nini hawa wasee wanaingia wamevaa uniform ni kina nani hawa? Kidogo anaambia, anasikia watu wakiambiwa amkeni. So anaamka, anashindwa kwani rada ni gani? Wanashukishwa huko kwa stairs wote, anaona tu akiingizwa kwa Mariamu, pap wanaingizwa kwa pickup. Tekengori, stage. Ukishaingia stage kuna baridi na kupiganga, pombe lazima ishuke regardless of how much you've drunk. So akiwa huko ndio anashanga kwani form ni gani? So wako pale wanaandikiwa kila mtu, haya toa hii, toa mshipi wewe, toa viatu nini, mnaingia huko ndani. But kabla muingie nataka kila mtu aandike statement. Anashindwa statement. Tangu lini tukaandika statement juu ya kukata maji kwa nyumba? Kwani nini imehappen? So akiwa pale ndani ndio anapata sasa story vizuri. Ni nini exactly imehappen. Now. Pale kwa nyumba. Sasa hii ni ile part tunasemaga kula pause. Piga rewind, rudi kwa nyumba. Mahali walikuwa wanakata maji wakidansiwa. Okay? Nice. So mrembo mwenye alikuwa anawadansia hapa, si amefika mwisho. Anasikia sasa ni wakati wa kwenda kulala. Very nice. Ameshaambia majamaa ni aje, mtaniruhusu nitoke niende wapi? Niende nikalale. Na mrembo anatoka, anaishia. What huyu jamaa wetu wajui ni kwamba before hii mambo yote ya kudance, Udem alikuwa kwa sherehe, juu alikuwa kwa hii kikosi imeokotwa mapema, wakapiga sherehe kidogo, akajitoa, akarudi, akapiga sherehe tena, ndio akalemewa, akaamua kujitoa. So ile kujitoa ya kwanza, huyu mtu wetu wajui, I think ako maji hata akumbuki Udem alikuaga, then akatoka, then akarudi tena, sasa ndio ameenda. So now, hii vile dem ameji-excuse, mambo imemlemea, anataka kwenda kulala. Si ametoka, ameenda. Mwenye hii keja, sijui ni nini imemwambia, hebu toka, uende uangalie kama nje kila kitu iko sawa. Sijui kama ni kuangalia kila kitu iko sawa, ama ni kuhakikisha tu ule mresha alienda fiti. So akatoka. Mwenye keja sasa. Mazee anatoka, anaenda napata dem, alibleki kwa stairs. Akishuka tu pale kwa stairs, hapo ndio zilimshikia na akazima kwa stairs immediately. Akashindwa, Jesus Christ, hata ni bahati nimetoka. Yaani udema alikuja kulemewa hapa. So akajikaza, akangangana na msichana, akaenda akamtumbukiza wapi? Kwa pickup. Wapi? Tekengori mpaka hospitali. Now, ukiingia na patient yote hospitali, kitu ya kwanza hospitali watakuuliza ni next of kin ni kina nani? Sasa ikabidi wangangane mpaka wapate namba ya baba ya huyu mrembo. Akapigiwa. The father comes all the way mpaka kwa hospitali. Anafika hospitali, anapata mtoto ako hali mahututi. Yaani ameenda kabisa, amezima. So anabonga na madaktari nini wanamwambia huyu sana sana ameingest kitu dangerous na inamfanya anazima. Na hii sana sana tunashuku amedragiwa. Makosa. But sasa ule boy wetu mwenye amempeleka kule, unajua sasa juu ni muungwana, anataka akayapo hakikishe mrembo ako sawa. So budaka kuja kwake akamuuliza ati imekuwa aje hapa? Akamshow ukweli, akamwambia sisi tumemaliza exam, tukasema kabla tuende tuachane, wacha tu celebrate tu kidogo. So huyu mrembo alitoka at some point, then akarudi. Kurudi tukagonga kidogo, then akasema anataka kuenda. So vile alienda, mimi kumfuata a few minutes later, ndio nikapata ako wapi? Ako pale kwa stairs. So I don't know, juu kwetu for sure, for a fact, hakuna mambo ati stupefiers tumepatia mtu. Hakuna drug tunaweza kuwa tumewekea mtu azime. Hiyo si kwetu. So na suspect hii place nyingine yenye alienda, maybe kuna kitu alimwekea kwa drink huko. Okay. Now, so unaona hiyo story imeishia hapo. Mzee amemwambia haina mambo. Ndio hii namba, in case of anything tutakuwa tuna communicate, and they exchange numbers. All right? So once
wame exchange numbers, mzee akabaki na msichana wake kwa hospitali na mguys akarudi wapi? Akarudi kule nyumbani. But kule home watu si unajua sasa wametandika deadly, wako nje. Hata hakuna msee akona hiyo bandwidth ya kusikiza story ati yaambia wasema mzee yule demo wetu alizima. Hakuna mtu, watu wako vizi. So yeye alienda akatulia tu pale mtaa na akaweka ka drink kingine juu zilikuwa zishaanza kushuka juu hiyo ordeal yote hospitali, na akaendelea kukata. Aza nakata, si ndio makarao wanaingia. Kumbe vile alipatia na namba pale, buda alienda kwa makarao straight. Akaenda akaambia makarao ni aje, msichana wangu kuna kitu amepewa na ako vizi, like ako vizi. Na hao watu wamempatia, wanapiga sherehe place fulani. Nimeongea na one of the boys. I suspect there is something there. Please endeni, muangalie ni nini inaweza kuwa iko hapo, sababu kile wamefanyia msichana wangu, I want to know. So hivyo ndio makarao wanaingia wapi? Kwa keja. Sasa nimewaleta mpaka mahali tulinini. Makarao kuingia kwa keja, si wanapata wasee wako pale, wako mambo zao. Si kabla kwanza tu arrest hao watu wanakata maji, makarao hufanya nini? Piga nyumba search. Nyumba ikipigwa search, pale kwa park niliwaambia ni nani alikuwa nakata nao jana, akaenda kubleki kwa hii nyumba. Pedi kwani anatembeaga na Biblia? Ni nini alikuja akaleta kwa hii nyumba? Miadarati. Hivyo ndio majamaa wameokotwa. Miadarati imeokotwa vizuri kama evidence. Na nimewaambia miadarati za nyinyi watu wa siku hizi vitu kadha wa kadha. So miadarati imechukuliwa, vijana wamechukuliwa, wasichana pia wenye walikuwa hapo ndani wameokotwa wote, wameenda wameingizwa police station, wasichana wameenda kwa cell zao, wanaume cell zao. Kidogo kidogo ndio wanakuja kuambiwa sasa the magnitude of the matter. Wanaambiwa ule msichana ambaye mlikuwa naye hapa amezima. Na hiyo kuzima yake ni unusual, sababu si unaona tuliwashika jana. You see, this is a new day. Yule msichana ile kuzima alikuwa amezima jana, mpaka leo as we speak hajaamka. So nyinyi you have a case to answer. Huyu msichana kuna kitu mlimfanyia. Kitu ina happen sasa, ni anapigwa matest ionekane ni nini mlimpatia, na baada ya yeye kuzima ni nini mlimfanyia, sababu tunajua zile vitu waga mnafanyia watu huku nje. Na hii itakuwa kesi mbaya sana, mnataka kwenda ndani for a very long time. Now huyu main character wetu wa story alikuwa ashapigia mama yake simu kusema si tulikuwa tu tunapiga sherehe tukaokotwa na mapolisi. Mama yake ashapiga simu huko kwa makarao, mazee ameleta noma deadly, kwa nini mnazuia watoto kukata kufanya sherehe yao na wamemaliza shule? Ndio anapigwa na hiyo story yao. Wamekwambia tu ni maji. Haya, hawajakwambia kuna drugs walikuwa nazo? Hawajakwambia kuna drugs zimeaffect mmoja wao amezima mpaka leo? Sasa mother amepigwa stop hapo. Hata anashindwa okay, sasa hapa ni nini ingine ya kusema? Sasa ikabidi majamaa wakae ndani mpaka test results zitoke, ndio tudhibitishe kabisa huyu msichana ako na nini kwa system. Wacha nikuambie, watu walikuwa wametetemeka kwa hiyo cell, sababu makarao walikuwa wanawaambia nyinyi stupefying. Hebu endeni muangalie tu kwa constitution, mtu anaingiaga ndani how long? Alafu ipatikane huyo msichana mlikuwa mumemfanyia mtaona siku mrefu. Watu walikuwa wametetemeka kwa hiyo cell deadly. Kidogo kidogo results zikaingia, wakaitwa pale, wakakalishwa, file makaratasi zikatolewa kwa envelopes, ndio wasomewe vizuri doctor's report. Thank God, madaktari wakasema mazee, after kupima msichana kabisa conclusively, walidetermine ya kwamba the only thing ambayo ilikuwa kwa system ya msichana ni pombe peke yake. Hao watu sahi ni watu wakubwa sana kwa kanisa. Ni watu ambao wanashikilia mambo ya praise and worship, youth leadership. Sababu walitolewa kwa meno ya mamba. Never again. Ilikuwa lesson moja hatari sana walilana. Hivyo ndio hasa waliponea. Then thank God baba ya msichana hakuamua kusukuma hiyo kesi sana. Juu pia itaanza kupitisha msichana vitu gani hizo. Wacha hiyo story ishe, amelearn lesson yake bas. Noma. Na hivyo ndio waliponea.
Otherwise it could have been worse. Juu kumekuwa na situations zenye the same thing imehappen, the same thing, but hawa sio wako ndani. Mnapiga sherehe na mtu, huo mtu anawatoka at some point, anaenda shughuli zingine, anapigwa madawa huko ama kitu inamfanyikia huko, but juu nyinyi ndio mlikuwa mnajulikana, mlikuwa na yeye sherehe, nyinyi ndio mnaokotwa. Kuna wase wako ndani juu ya hiyo. Mnalipia mashtaka ya watu wengine, yani ngori hata hamjui. So as mnakata maji yenu guys, msikate na fujo hivyo. Maji hakuna mahali inaenda. Let's party responsibly. Sawa? Very nice. Imekuwa tu sana, nyinyi wa deadly. Tuonane round 2. Adios muchachos. Peace. Very nice. Haya, one more to go. Tufunge kazi. Guys, kabla nitoke nimekumbuka kitu. So the owner of the house, ule mwenye alikuwa amehost hiyo kikosi, 2 months later mazee wamepiga shughuli nyingine kama hiyo tu, wamekata maji yao fiti. Then somewhere katikati ya sherehe akaji-excuse kidogo, but this time alikuwa place tofauti. Sidhani alikuwa kwake, walikuwa place tu tofauti, wamekutana place nyingine. So wakatoka, akaenda kupiga raundi kidogo. So wale wakabaki wakimgoja 1 hour, 2 hours, 3 hours. Ujamaa arudi. So hata hii sherehe ikaisha, the following day wanaulizana, mmesikia jamaa ule, mmesikia story yote kuhusu jamaa? Nothing. Day 1, day 2, day 3, imekuwa ni cause for concern. Sahi ametafutwa kila mahali mazee. Unfortunately, they would end up finding him ndani ya Thika level 5 hospital mortuary. Mazee, apparently alikuwa ameenda. Alikuwa na stab wound na blunt force trauma kwa kichwa. Actually hiyo ndio ilimuua. Wanasema cause of death ilikuwa ni hiyo brain kufura juu ya blunt force trauma. Yeah, to this very day haijawahi julikana ni nini ni kina nani walimfanyia hivyo na motive yao ya kumfanyia hivyo ilikuwa nini. Haijawahi julikana to this very day. Nilikuwa nimesahau wako ka beat. Yeah, so mali yuko mazee, wacha rest in peace na strength to the family. Wabe. I know man.